Sogea huku usione mkuta na usimsoma mbali na mimi kaa hapo. Wewe kila siku unakula zangu afa na wewe na mazingira yako na geto na mbao zingu. Kwani nimekuomba sema nipa mwenyewe? Kwa hiyo kisa nakuwa mwenyewe ndio unataka kunipa game usilio. Uenda kama ganyi ndio kama mposio si ndio? Yaani nyonyo mtake ni mpaka mposio si ndio? Unakuja geto uje geto. Siji. Kwa nini? Afu kwani unakona dharau wewe dharau uje hapo mtoto uje. Wewe unijui mimi nilipokuwa sina akili uje. Mimi chizi ujue. Ama sisi ndio mwachupu kwa kichwani kwa kujua cheese. Ah. Maneno ya shombo, wewe si upande mzalamu, upande msambaa. Sasa sikiliza. Mimi naomba nimalize mchezo hapa hapa, ni si unajua? Wewe na kuitia kaleza mwenza mpaka na sikujui. Kwanza mapenzi sio kufosiana, mapenzi nilizie. Wewe tunafukuzana ndio tumekuwa kuku sisi. Wewe mfuko wangu unachanika chanika unaona la? Sikuambagi umejipendekeza mwenye kwani nilikujibu ile jibu lako nilikujibu. Sio mwenye mara vijuisi, mara vipesa, mara viwigi, mara videla nilikutuma. Sisi tunaisha chambu, sisi tunaisha samaki wale anasi. Sasa kama wasa nake bado hajanasa. Bwana ndevu. Njoo, nataka show. Wao wapi? Show. Wewe njoo, nataka show. Umezuta mchezo. Njoo nikupe mambo. Maalum.